haki elekea mji wa Naini. Akiongozana na wanafunzi wake, alikutana na msafara wa mazishi. Kawauliza mwaelekea wapi, wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika toto wa mjane. Wakimshangaa wakamjibu, twaenda zika toto wa mjane. Yesu kawambia ule msafara, nyuma geuka, mbele mbele tembea. Hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto amefufuka. Nyuma geuka, mbele tembea. Hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua, kamrudishia yule mjane. Nyuma geuka, mbele tembea. Hakutakuwa na mazishi tena, kwani mtoto kamfufua.